Hii finance bill inasema you must deposit 20% of the amount demanded by KRA with KRA. That means mtu kama Makau wa opposition, kama nimekosana na wadosi huko, watakuja wanaambia Makau, you have not paid 1 billion tax KRA. Kwa hivyo lazima ulipe 100 million, 200 million diusikizwe. Sasa kama ulikuwa mfanya biashara na umewekewa hiyo 20% lazima ukwe ndio kwanza uongee na hao. Si biashara zako zitakwisha. Kama ulikuwa na kitu zitakwisha. Therefore we are saying this tax is going to encourage witch hunting and is going to kill businesses. Kwa hivyo tunaambia rais, tafadhali uko na ideas ambazo unataka kuleta ama kuokota pesa through taxes. But the principle of economics says you cannot improve the life of citizens of a country by overtaxing them. Tunasema hizi taxes ni mingi, tafadhali simamisha kwanza, uchumi ni mbaya, hata nimeona mvua imeenda, mahindi kwa mashamba imekauka. Sasa ukianza tena kutuambia tutoe hii pesa, tutatoa wapi? Number two, the 3% levy ambayo mnaambiwa mtanunua manyumba. Mimi najua hapa kwa kanisa ule ajalala kwa nyumba hapa inua mkono. Umetoka kwa kichaka? Simuondoa kwa manyumba zenu? Hii affordable housing iko hapa. Kuna mtu wenyu hapa ambaye akona nyumba pale kwa affordable housing? Ni kina nani wako kwa hizo manyumba? Sasa wewe awelewi. Unafikia 3% ni ya ule mtu anafanya kazi. Ati ni ya mwalimu, ni ya daktari. But hii finance bill inasema wewe kama umeuza ng'ombe yako 20,000. Hiyo 20,000 KRA itakuwa inachukua 3%. Ati kuwekea kando ndio usave upate nyumba, affordable housing. But we are saying nyumba ni ya mwenyewe. Nikitaka nyumba nitasema nijengewe. But I already have a house. Why do you want to tax me? It's supposed to be voluntary. Mukisia tunaongea maneno ya finance bill, hatuitaki. Tafadhali muelewe. Sisi hatupingi serikali, tunawaambia you are too ambitious at the wrong time. Na pia kanisa tuombee viongozi wetu. Nikiona vice president anasimama mbele wa watu na anasema mpende, musipende, itapita. Huyo mtu kweli anapenda wa Kenya?